Wakati nenda accident, kuna kitu nimefanyika asubuhi yenye mara ya kwanza. So mara ya kwanza kuna kitu niliambiwa asubuhi. Kuna mzee ambaye tulikuwa naye. Mzee Ali unaweza ikanitibia acha. Kuna mzee ambaye tulikuwa naye ambaye alikuja akaniambia, "Biko, tafadhali." Tulikuwa tumekaa. Akaniambia, "Biko tafadhali, aki nisisikie uko kwa pombe. Nisisikie uko kwa sijui maneno ya drugs, nisisikie uko." Nikamwambia mzee, "Huko nilifanya nini?" Nilitoka, nilisema na furaha. Nilimwambia mzee, "Hiyo hata isikusumbue. Huko nilifanya nini? Nilitoka na nilisema na furaha sana sana sana." Wakati nilitoka hapo nikajipiga kifua nikasema na yeye ulevi niliacha. Sijui bangi nini. Hiyo nilifanya nini? Niliacha. Nikaenda nyumbani kama nimefurahi nikisema kwa hiyo karatasi ulevi naweza skip. Sawa sawa? So wakati nilikuwa naambia Dorcas story tukikuja nikamwambia Doro, unajua kuna mzee hapa aliniambia niachane na nini nikajipiga kifua kwa furaha sana. Kwa furaha, nataka tushikanishe ipate. Nilisema kwa furaha sana ya kwamba nimefanya nini? Ulevi niliacha. Sauti ikaniambia tu ndani, na najua ni sauti ya Yesu. Sawa sawa? Kwa sababu nimesema ulevi niliacha. Sauti ikaniambia, na hiyo furaha, umesikiaje hiyo furaha ya kuacha? Na sasa imagine kama ukiacha hizi zote zingine. Kasema, "Oh, furaha imeisha kidogo hapo." Ika, kwa sababu nimeacha mo, lakini akaniambia, "Hebu imagine unaweza sikiaje furaha. Muda anakuambia ati hasira, huko nili, ati Biko usikasirike, huko, huko, sijui nini, naambia huko, how beautiful it can be." Sinaweza kuwa kitu mzuri sana. Na sasa hapa kwa Matendo 9. Matendo ya Mitume, Acts. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Saul, ambaye jina yake iligeuka tu siku moja, ikakuwa Paul. Kwa sababu mimi sijui iligeukia wapi. Kama unajua utakuja unaniambia. Kuna tu mahali iligeuka tu siku moja, akaanza kuitwa Paul. Haya. Tutaanzia 10, 9, 10. Unaweza kusoma tafadhali, Pastor. 9, 10. Nasema, Matendo ya Mitume 9:10 nasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, "Anania." Akasema, "Mimi hapa Bwana." Bwana akamwambia, "Simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, "Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Mabaya mengi aliyowatenda wa watakatifu wako Yerusalemu." Mpaka tu? So Anania, hapa ni wakati Saul alikuwa amekutana na Yesu. Saul amekuwa kipofu. Anania ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu akaambiwa, "Na unaenda kuombea?" So akasema, "Yesu, ni kama wewe haujui huyu mtu anakuanga aje aki amenini mpaka hata venye amekutwa hivi alikuwa na barua anaenda kuangamiza wa Kristo." Mpaka hapo tuko pamoja. Lakini wakati Anania alitumwa, Saul alikuwa anaenda kuangamiza wa Kristo kweli? Si alikuwa ashapata, ashaongea na Yesu, ashaamua, hii kazi nimefanya nini? Nimeacha." Lakini Anania bado alikuwa na shaka, but alikuwa na Tony perspective kwa Kiswahili. Alikuwa na mtazamo. Mmsaidia. Simsaidia tena. Wacha sweat kidogo. Alikuwa na mtazamo wa Saul. Na ilhali Saul yeye alikuwa ashatengeneza uhusiano na yeye na Yesu. So Saul ambaye ni Paul, wacha nimuite Paul nisinichanganye. Paul alikuwa ashafanya nini? Ashatengeneza uhusiano na Yesu. Lakini watu wengine hawako wanajua hivyo. One of them akiwa nani? Anania. Alafu sijui kama unajua, Paul pia hakung'ang'ana kujaribu kushawishi
Anania. Ni Yesu alifanya nini? Alituma. Paul hakutoka akijaribu kupiga tarumbeta akisema kwamba mimi nilikuwa mbaya sasa. Not immediately. Alitumia kama testimony huko mbele. Kitu ninajaribu kusema hapa ni kwa the reason mbona nilianza na ile story pia ni kwa sababu hata mimi kuna watu walikuwa especially kwa sababu yule mzee ni wa familia walikuwa na mtazamo kuni na hata mimi niko na mtazamo kuku kukuhusu wewe na wewe uko na mtazamo kuhusu mtu mwingine, lakini ile inamata ni mtazamo ambao Yesu, ni vile Yesu anakuona. Wakati Anania alikuwa anaona quote and quote muuaji, Yesu alikuwa anaona mtu ambaye anaenda kutumia. Wakati watu wanaweza kuangalia wewe wanaona ni kama wewe ufai, wewe sijui nini, ukitengeneza uhusiano wako na Yesu, imagine you will be okay. Na ukitengeneza uhusiano na the true Jesus. Sasa shida yetu ni kwamba sisi naye tunataka kutengeneza uhusiano na watu, alafu tuna ignore ya Yesu. So tunataka tukuje church, watu Anania aone ya kwamba tuko sawa. Yesu akiangalia anasema anasema hiyo huyo hata usifanye nini, wachana na yeye. Anania angeambiwa achague, angechagua watu wengine. Kuna watu obviously alikuwa anajua ni bora, hata pengine angesema yeye afanye nini, atumwe. Lakini Yesu alikuwa anajua mbona alituma Paul. Yesu alikuwa ametengeneza uhusiano. Paul alikuwa ametengeneza uhusiano wake. Alisema Yesu alimwambia umeniudhi, akasema imeisha. Tafadhali tutengeneze uhusiano na yeye. Hiyo ndio inamata. Hakikisha kwamba hata kama hauko sawa na binadamu, uko sawa na nani? Hata kama hauko sawa na binadamu, uko sawa na nani? Na Yesu. Binadamu wasikuingize box, utende dhambi, umkose nani? Yesu. Binadamu yeyote asikuingize box, ufanye moja hizi vitu. Na the easiest yenye binadamu anakuingizanga ni uongo. Binadamu asikuingize kwa uongo, umudhi Yesu. Umfurahishe nani? Huyo mwanadamu. Afadhali mwanadamu azidi kuona wewe ni muongo, wewe ni mbaya. Lakini wewe ukishajua kwamba, kwa sababu Paul alijua kwamba kitu yenye anafanya ni mbaya. Ukishajua ya kwamba kitu yenye anafanya ni mbaya, usirudie. Baadaye tulisema kwamba sikumbuki ni fasting gani. Tulisema hiyo ndio the only way, the genuine way. Ile njia ya ukweli ya kusema ya kwamba umerepent ama umetubu ni haurudii kufanya hiyo kitu. Ukirudia kufanya hiyo kitu, haukuwa genuine. Wewe ulikuwa mjanja. Ukiambia Mungu, hapa nimekosea. Mimi nikikuja na niambie Mungu, tafadhali Mungu, kuna venye nimeongelesha Pastor Walter vibaya, nisiwahi rudia tena. Moyo wangu wote ikue inataka relationship na Yesu, nisiwahi rudia tena kufanya nini? The same. Kila mtu hapa unaweza fanya mistake. Kuirudia ndio yenye Yesu anachukia. Hapa walituambia kwamba, sikumbuki ni lini walituambia kwamba in terms of attack wanaweza leta mawazo machafu. Yesu alisema wanaweza leta mawazo machafu. Dhambi inaanza wakati unafanya nini? Ukianza ku accommodate, hapo ndio kesi inaanza. Tafadhali. Tutengeneze uhusiano na Yesu kama vile Paul alitengeneza na yeye. Watu walikamuita majina, watu wakamtuzi, watu wakasema huyu alifanya hivi. Mmoja akiwa Anania, huyu alifanya hivi, huyu akafanya hivi. Lakini at the end of the day, ona ni watu wangapi walifika mbinguni kwa sababu Paul alikubali kutengeneza uhusiano wake na nani? Na Yesu. Mbarikiwe.